Jina naitwa Ahmed Kombo. Ni mwenyekiti wa Power of Network, pia ni mmiliki wa Nasaha TV. Sisi kama Power of Network tulikaa tukafikiria kutokana na mambo mema ambayo tunafanyiwa katika nchi yetu na kutokana nuru ambayo Allah ambaye ameweza kutupa kupitia kwa Mama Samia Suluhu Hassan, tukaona ni vyema sisi tukishirikiana pamoja, tuwashirikishe mashehe zetu, kwa sababu jambo lolote ukifanya jambo la dini bila kuwashirikisha wahusika, sawa sawa umepotea. Tukaona tuwatafute mashehe zetu tuweze kuwashirikisha kwenye swala hili la kuweza kumuombea mama yetu dua, kwa lengo la kuweza kuendesha nchi akiwa mtulivu, akiwa hana wasiwasi, akiwa amejazwa neema, amejazwa amani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukaamua tufanye hivi, tumuombee dua. Leo tumefanikisha, tunashukuru, tumeweza kumuombea dua mama yetu Samia Suluhu Hassan. Zoezi limeweza kuongozwa na shehe wa wilaya pamoja na Sheikh Sharif Hassan pamoja na imamu wa msikiti wa Feri. Kikubwa sisi tuseme kwamba tunashukuru sana na tunamwambia mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa tuko naye kwa kila kona, tutaendelea kumuombea dua na Mwenyezi Mungu kwa rehema zake atamwezesha. Tunajua kuna minongono mingi ambayo inaendelea huku na huku kuhusu vitu kupanda bei, kuhusu hivi na hivi, lakini kila mwenye akili huwa anaona, kila anayeambiwa tazama huwa anaona kwa ufupi kwamba tunajua mazingira halisi jinsi yalivyo. Kwa hiyo niseme kwamba ndugu zangu wa Tanzania, tunawaomba tuwe watulivu, tunawaomba tumtakie na tumpe moyo mama yetu. Tunajua uongozi ni kitu kikubwa sana, uongozi ni dhamana kubwa sana. Tutakapomtia pressure sisi tukayumba, basi kuwa hautayumba wewe peke yako, mpaka mtoto wako yule mdogo atakuja kuyumba. Allahumma mazikhum kullu mumazzakin mazzaqtahu li a'daika intisara li anbiya'ika wa rusulika awliya'ik. Allahumma antasil lana intisaraka li ibadika ala a'daik. Allahumma antasil lana intisaraka li ibadika ala a'daik. Allahumma antasil lana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe wa wilaya ya Kigamboni na mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini wilaya ya Kigamboni, naitwa Abdallah Idi, nikishirikiana na Sharifa Hassan Alwi pamoja na imamu mkuu wa msikiti wa Daru Salam. Leo hii tumefanya dua hii ya kumwombea mheshimiwa mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dua hii imeandaliwa na Power of Network chini ya mwenyekiti wake Ahmed Kombo, kwa uzalendo wao na mapenzi yao wakaona na wao wafanye kitu, na hawana cha kufanya isipokuwa ni dua kumuombea mama. Na sisi kama mashehe viongozi wa dini, kwa kutambua umuhimu wa maombi na dua kwa viongozi, lakini kwa kutambua kwamba uzito wa majukumu ambayo anabeba mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dhamana alizokuwa nazo, tukaona ni muhimu tuje hapa na tuweze kufanya dua hii, na tumeiomba dua ya kiimani, dua kwa dhati ya moyo wetu, dua kwa kumlilia Mungu wetu, dua kwa kutegemea kila kitu tunakikabidhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii dua ambayo tumeifanya hapa ni katika kuonyesha kwamba sisi kama imani ya Kiislamu tunawajibika kwa imani yetu kuwaombea dua viongozi, na ni katika mafundisho ya dini, ni mafundisho ya dini ya Kiislamu watu waombee dua viongozi. Lakini sio tu viongozi, mafundisho ya dini ya Kiislamu yanataka mtu amuombee dua yoyote yule aliyemfanyia jambo zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asda ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, yoyote atakayekufanyieni jambo zuri mlipeni. Katika riwaya nyingine imesema, fakafi'uhu hatta ya'lam annakum qad kafa'tumuhu, mumlipe mpaka mwenyewe ahisi hawa wananilipa. Yani hakuna cha kumlipa. Mtume wa sallam akasema, fa in lam tajidu ma tukafiunahu bihi fad'una, mkikosa kile cha kumlipa muombeni dua. Sasa sisi kama raia wema, kama Watanzania ambao mheshimiwa rais anatufanyia mema halali, anahangaika, anazunguka, tuna imani, hapumziki, anaumiza kichwa, anapata tabu, anabeba mazito yote kwa ajili ya kutufanyia sisi, tunaamini kwamba mazuri ya nchi yetu, ustawi wa nchi yetu na maendeleo ni yeye mama anatufanyia, kwa maana vile ambavyo anaviongoza na kuviwekea maelekeo. Kwa tunawajibika kumlipa, kwenye imani ya Kiislamu tunawajibika kumlipa yoyote aliyotufanyia wema, ama katika mwenye kufanya makubwa kwenye nchi ni rais. Kwa hiyo katika kumlipa tumeambiwa, kama hamwezi mumuombee dua.
Kwa hiyo hatuwezi kumlipa Mheshimiwa Rais isipokuwa tumeona tumuombe dua. Hii dua ikiwa ni imani yetu, lakini ikiwa ni malipo yetu, lakini kubwa kumtia moyo kwenye majukumu makubwa kama haya. Kwa mtu aliyobeba dhamana kama haya hizi, anatakiwa atiwe moyo ili naye apate faraja na apate utulivu wa moyo wake na roho yake, ahisi kwamba watu wako pamoja na mimi, wananipigania, wananihurumia. Usifikirie tu wewe mdogo tu wewe ndio uhurumiwe, lakini na mkubwa naye ahurumiwe, kwa sababu na yeye ana mambo mazito ambayo pengine wewe mdogo huwezi kuyaona. Kwa sisi tuna mapenzi na tunamtia moyo Mheshimiwa Rais, tunamtia moyo mama yetu kwamba aendelee kufanya kazi, na sisi tumeshamkabidhi kwa Mungu, asiwe na wasiwasi. Katika kazi kama hizi kuna uadui, kuna watu wenye roho mbaya wa makusudi, kuna watu tu mahasidi. Duniani hao watu hawatoisha. Kuna watu wapingaji, kuna watu waharibifu. Hao watu asiwe na wasiwasi nao. Mama tumemkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vyombo vipo, lakini mwenye chombo kikuu ni mama, atawamulika. Wenye nia mbaya Mungu awageuze wawe na nia njema inshallah. Walopotoka Mwenyezi Mungu awalete katika njia, na wenye uchochezi Mungu awape utulivu, na wale waliokuwa bado hawajaelewa waelewe, na hatimaye waweze kusapoti na kumuunga mkono, ili mradi aweze kufanya makubwa kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi tunaamini kwamba ni kwamba mti wowote utaelekea kulingana na kivuli, kitaelekea kulingana na mti. Mti ukipinda na kivuli nacho kitapinda. Kwa hiyo sisi tunasema wananchi wote tumuombe mama ili asimame sawa sawa na vivuli ambao ni sisi vitakuwa sawa. Tukimwacha mama tukawa hatumsaidii, hatumuombei, akaanguka, tunaanguka sote wa Tanzania. Akijikwaa na kupotoka, tutapotoka wote. Kwa yakini sisi hatuamini hatofika huko, kwa sababu tumemkabidhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atamsimamia, atamuongoza, na mama bado ataendelea kuwa vizuri ili nchi yetu iweze kuwa na ustawi na amani na utulivu. Mwisho nifunge maneno yangu kwa kusema jambo moja kubwa ambalo watu wanajisahau. Sisi kwetu kwenye Uislamu tunatakiwa tusiwe na maneno yoyote ambayo yataharibu, kwa sababu ukitoa neno likiharibu unabeba dhamana zote za kuharibu. Kwa hiyo na mahala pakubwa na pabaya kuharibu ni kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndo taswira ya nchi, yeye ndo raia nambari 1 wa nchi. Kwa hiyo ukitoa neno baya lolote ambalo likigusa taswira na likaharibu taswira ya rais, umeharibu taswira ya nchi na umewaharibu wananchi, na utabeba dhamana hizo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man aana ala maasi walau bishatri kalima, mwenye kusaidia maasi, jambo baya, uharibifu, hata nusu neno, kana sharikan fiha, atakuwa ameshiriki katika ubaya huo. Kwa wale wazungumzaji sana, wale waropokaji sana, wachunge ndimi zao wanapotaka kuzungumza kuheshimiwa kuhusu rais, kwa sababu inahusu nchi na inahusu mamilioni ya watu na inawahusu wanyonge. Dhamana hizi zote ili tusiweze kuzibeba, tuchunge ndimi zetu, na kubwa kwa Mheshimiwa Rais tuombe, na vyombo vya kumshauri vipo, na Mwenyezi Mungu ataijalia kila laheri nchi yetu. Naitwa Muhammad Kasim Chande, ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya ya Kigamboni, lakini pia ni balozi kutoka Five Points Real Estate Tanzania, ambapo sisi tunahusika na uuzaji wa viwanja, mashamba, beach plots na uchimbaji wa visima kwa bei nafuu. Ya ambapo pia leo tuchukue fursa hii adhimu kuweza kuwashukuru ndugu zetu hawa wa Power of Network kwa kuweza kuona sisi tunaweza kuwa sehemu ya tukio hili, na wakatushirikisha nasi tukaamua kuweza kuwashika mkono katika kuweza kudhamini tukio hili, ambapo leo wamefanya tukio kubwa sana la kuweza kumuombea dua na kheri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kazi ambayo anaifanya na kwa namna ambavyo amekuwa akilipigania taifa letu kwa ujumla. Kiukweli mengi mheshimiwa anayafanya na anapambana katika kuhakikisha ni namna gani anaifanya Tanzania inakuwa salama na kuifanya Tanzania kuwa yenye amani, mshikamano na upendo. Hakika
hili ni jambo kubwa ambalo linafanyika. Unaweza ukalitazama pengine ukaona ni kitu kidogo, lakini kiongozi wetu huyu anapambana na anafanya jambo kubwa sana. Na ndio maana ndugu zetu hao wa Power of Network wakaona kuna kila sababu ya kuweza kufanya dua maalum ya kuendelea kumuombea kheri, na Mungu aendelee kumpa nguvu Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha anaendelea kuipambania Tanzania yetu na kuweza kutuunganisha Watanzania kuwa wamoja na kuweza kulifanya taifa hili kuendelea kuishi kwa amani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha kubwa kuwa tumeweza kufanikisha kumuombea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye rais wetu na kiongozi wetu katika nchi hii yetu ya Tanzania. Suala kwa nini tumfanyie dua na kwa nini iwe leo? Jawabu ni kwamba haya masiku 10 muhimu sana kwa mwanadamu katika maombi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameahidi mwenye kuomba katika mwezi huu wa Ramadhani kwa dhati na kwa moyo msafi na kwa ikhlasi, basi hamrudishi. Ndipo tukaona na grupu nzima hii wakaonelea wazipatilize hizi siku 10 kumuombea mama dua kama hii. Na kubwa tunamuomba Mwenyezi Mungu, kwa kuwa tumefunga na tupo katika ibada ya saumu, bado katika masiku haya 10 atujibu dua zetu, azipokee dua zetu. Lakini vile vile hawa watu washiriki hawa wote, Mwenyezi Mungu awape nguvu katika wanachokifanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.